Asante mama yangu, asante mama yangu. Twende nikupeleke kwenu. Pablo hawezi kukufukuzia kwangu, hali ya kuwa sika namjua vizuri. Baba, ninachokisema ni cha kweli, siwezi nikajifukuzisha kwako, ataniua kaka. Baada ya kuchunga mifugo kwa muda mrefu sana, sasa umeona uboreshe uchunge binadamu. Wewe leo ulishakuwa mwehu. Hauna unachokijua. Wewe unaona hapa kuna binadamu anayechungwa. Kwa tafsiri haraka haraka. Inaonyesha huu mfugo unaupeleka malishoni. Sasa unakusumbua ni kwa sababu umesahau kamba. Ungeufunga kamba usingekusumbua. Na wazo langu lingine, ungeuacha mfugo huu nyumbani ukaja kuutafutia chakula. Usingekusumbua kiasi hiki. Wewe kaa kimya, hakuna, afu kisha uende zako. Hauna nalo lijua unakuja kukurupuka hapa. Alafu laiti kama usingemfukuza yule mkeo yule mama watoto wako. Mfugo ungekuwa na yule mama, usingesumbuka wala kutabika. Unaenda unakoenda bana. Wewe vipi? Baba, tafadhali naomba uniache hapa. Hapo nikikuacha hapa uende wapi? Nitajua mimi pa kwenda. We, twende huko. Ben, punguza spidi, unatakiwa kuwa makini. Kadiri unavyozidi kuongeza spidi, ndivyo breki zinavyozidi kulegea. Unaweza kujialishia kabla hujafika kwenye mlango wa choo. Blaza, mimi sialishi. Sasa mbio zote hizi za nini? Deal done? Tayari deal imetiki. Niambie, nimeshatiki, nimechangamka hivi. Yaani blaza, kuna vitu vinanichanganya. Na wewe unapozidi kuniongelesha ndivyo unavyozidi kunichanganya zaidi. Bora ungeniacha blaza. Tayari mapenzi au mpenzi tayari kashakuchanganya. Done. Hii si ndio deal ambayo ulikuwa unasema deal. Blaza, ni bora ungeniacha tu. Ni bora ungeniacha blaza. Yaani kuendelea kuniongelesha unazidi kunichanganya. Yaani unaweza kaa kama mwewe. Mapenzi tukiwaambia, cheki sasa unapotembea kama mwewe. Tukiwaambia unakuwa kama chizi. Mapenzi haya. Mapenzi ushenzi kweli. Twende. Pablo. Nikusaidie nini? Unisaidie nini? Wakati hali halisi unaijua. Unamfukuzia mdogo wako kwangu? Nakuheshimu sana mzee wangu. Hiyo hali halisi unayosemea sasa hivi ungeiona toka mwanzo. Nafikiri tusingepoteza muda kuelimishana hapa. Ungekuwa umeshaenda kumelimisha yule mtoto wako Sika. Pablo kijana wangu, haya mambo yanazungumzika. Nachokuomba kitu kimoja.
huyu binti akae hapa kwa muda, alafu tutayamaliza. Mzee wangu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumbuka, huyu hana baba wala mama. Mimi ndo nibeba jukumu la kumlea na kumhakikisha ataishi maisha mazuri. Lakini angalia leo hii familia yako nifanyia. Mmeniletea mzigo ndani. Endapo akipata tatizo kubwa, wewe unahisi itakuwaje? Si ni kesi? Tayari ishakuwa hivyo, na ishakwambia anazungumzika. Lakini kumbuka mimi naishi bila mke. Nyumba inashinda imefungwa. Wewe unadhani ataishije hapo penyewe? Aha, kwa hiyo mimi nikaishi naye kwako. Mimi ndo baba wa hiyo mimba? Hapana, sina maana hiyo. Nisikilize mzee wangu. Naona kabisa tunashindwa kuelewana. Kumbuka, hapa kwangu sio sehemu ya vijana ovyo. Unamaanisha nini? Hapa kwangu hakuna unga wa huyu wala wa mjukuu wako. Full stop. Asante mama yangu, oh, asante mama yangu. Kwani dawa zako ziko? Maana nimetafuta ndani humo hata sizioni. Unajua dawa zimeshatoka jana. Sasa mama, dawa zinaisha usemi. Si tutajuaje? Sasa mwanangu Lecho. Yaani kila siku nawaambia kusomba dawa wakati mnajua kabisa natakiwa ninywe dawa mwezi mzima. Mama, unakunywa dawa wewe sio sisi. Aya, ushamwambia na huyo kaka? Hai. Bwana umeshafika. Kaka kwa mwenye nitampata wapi? Ndio kama hivi na ndio anaingia. Mwanangu Baliana. Dawa zimenishatoka jana. Mpe basi mdogo wako hela akanitafutie dawa. Toka asubuhi sijameza dawa najisikia vibaya kweli. Yaani nyewe mnajua kabisa nakaribia mwezi mzima sifungue ofisi. Hiyo hela nitaitoa wapi? Baliana. Mimi nakwambia kiustaarabu na kujibu kwa ukali. Hivi hayo maneno ya ukali mwanangu, kejeli, nini, dharau, yataisha lini kwenye masikio yetu? Mbona unakosa ustaarabu? Mimi nakwambia kwa uzuri unanijibu vibaya. Kana kwamba mimi sio mama yako. Kama mimi ni mama yako. Mama, bora hata tumongelee hili swali nimekumbuka. Hivi. Yule nani? Iboidi. Huyu kakake na nani na huyu nani Ben? Huyo. Kafanyaje? Ile juzi nimetoka kuchukua dawa, si nilikutana naye? Nakwambia. Natoka tu duka la madawa huyu hapo. Nikarudi mbio. Maana yule mimi akili zake waga sizielewi. Sijui na radhi ya mama. Hivi ishaikuwa kichaa. Hakuna. Kwani umeuliza hivyo mwanangu? Mama aliongea hayo maneno. Ni vile tu mengine siyakumbuki. Maneno gani hayo? Basi aliongea. Mpaka akawa anasema yani mtoto mjinga ni mzigo kwa mamaye. Mama unadhani alikuwa anamwambia nani? Na anakuambia wewe ndo nije nikwambie nikufikishie. Kijana, nimekaa hapa kwa muda kwa ajili yako. Naomba nikuulize maswali yangu haya mawili tu. Swali langu la kwanza ni kati ya usiku na mchana, kipi hutisha zaidi? Usiku. Iweje leo wewe unabebelea yale ya usiku ili hali ni mchana? Swali langu la pili, kazi ya miguu naweza kaipa kiganja? Hapana. Sasa nenda ufikirie vizuri. Utakapopata jibu utanitafuta. Pole utakaa sawa. Sasa nikwambie kitu. Hayo maneno yote ya huyo nani sijui Boyd huyo. Hayo yote maneno mimi na wasiwasi toka mtoka kwa kaka yako huyu. Nani sasa alikuwa anamlenga? Huyu mtoto wako. Sio ajiondoa mwenyewe haraka haraka hapa.
Wewe unafikiri ni uongo? Mama maneno aliyoongea. Mimi mwenyewe nikasema kweli hapa amegusa kabisa kwenye familia yetu. Na istoshe ni huyo. Odi. Odi. Hadija. Ben. Karibu. Mama Frida nimemkuta. Vipi? Mbona uko hivyo? Aisha, ya kwangu hayatokusaidia hata kidogo. Ninachohitaji kujua ni wapi dada yako alipokwenda. Dadangu alikuwepo hapa sasa hivi. Ametoka si muda mrefu, amemsindikiza mgeni wake. Oh, sawa. Sasa naomba umwambie pindi atakaporudi kwamba Beni alikuwepo hapa. Au nitarudi mwenyewe baadaye. Ben. Kwanza afadhali umekuja. Nilitoka. Nilienda kumsindikiza rafiki yangu. Sihitaji kusikia. Sihitaji kusikia ulikotoka wala ni nani uliokuwa umekwenda kumsindikiza. Hadija, nilikuamini sana. Hadija, hakuna mwanamke niliyekuwa nampenda kama wewe. Umenifanyia nini Hadija? Ben. Hebu shusha jazba chini, alafu tuongee. Ben. Naomba nisamehe mimi. Lakini mimi mwenyewe nililazimishwa. Hadija, unahisi maneno yako unayoniambia nitakusamehe, si ndio? Hadija, Beni, nisikilize. una lolote Hadija la kuniambia nikakuelewa Hadija? Beni, nilitekwa na Chelsea. Hadija, sina lolote yani, labda ngoja nikwambie kitu kimoja Hadija. Hakuna mwanamke niliyekuwa nikimpenda. Hadija, nilikuamini sana. Uwezo wa kunifanyia hivi. Hadija. Okay, sawa. Umeona haitoshi, si ndio? Labda pengine ulikuwa unipendi. Uwezo unanipigia simu tukutane. Kwa nini ukuniambia kwamba nakutana na cha usiku? Kwa nini? Beni, nililazimishwa na nikaambiwa endapo nitakwambia atanichoma kisu. Nilitekwa mwenzio. Ndio uongo unaojitungia, si ndio? Kweli. Hadija, kuna mwanamke niliyempenda. Hadija, wewe sio kunifanyia mimi hivi. Beni, nisikilize. Niamini, mimi siwezi kukufanyia hivi. Nilitekwa na yule cha usiku. Na tena akanipa onyo kali. Endapo nitakwambia au nitakustua, maisha yangu yangekuwa hatarini. Naomba unielewe. Niseme kweli Beni. Hadija, huna hata chembe yoyote ya kunidanganya nikakuelewa Hadija. Hadija, huna hata chembe yoyote ya kuniambia mimi nikakuelewa. Wewe ni msaliti. Hadija, umenifanyia kitu kibaya. Hadija, sikutegemea katika maisha yangu ambapo ungeweza kunifanyia. No, niachie. Hadija. Sawa. Asante mama yangu, oh, asante mama yangu, asante mama yangu, oh, asante mama. Oh, tuna mgeni. Karibu. Nimekusubiri sana brother. Bali za saizi. Ni nzuri. Vipi, kuna usalama? Ni kwema, ila juzi tulivyokutana kuna mambo uliniambia, sasa nikaona nije nyumbani leo. Angalau nifafanulie hata moja. Hivyo ndivyo kijana unavyotakiwa kuwa. Vipi, umeniletea jibu? Hapana, sijapata majibu ya maswali yako. Na dhumuni langu kubwa ni wewe uje unifungulie, yani unieleweshe, kwa sababu
Kwenye maelezo yako kuna mambo ambayo yananichanganya. Hivi kichwa ni pambo la mwili au macho ni urembo wa kichwa? Hapana. Acha uvivu. Huo ni uzembe na uvivu wa kushirikisha kichwa, ubongo kwa kila kitu unachokiona. Ndio maana nyinyi vijana mnajikuta mnaolewa kwa kupenda kutafuniwa. Kwa sababu ya uvivu kushirikisha kichwa. Vipi hali ya mama? Anaendeleaje? Kwa sasa namshukuru Mungu. Kuna wafadhali kidogo na uona ni afadhali kuliko hata jana. Sasa naomba nikwambie kitu. Mikono ina kazi nyingi ukiachana na kazi ya kula. Ukiachana na kazi ya kutafuta riziki. Mkono una kazi moja kubwa nzuri sana ya kukuadhibu kijana kama wewe unayekosa nidhamu, unayekosa akili. Unashindwa kumheshimu hata mama yako mzazi aliyekuleta duniani. Sasa nisikilize. Chunga sana na uwe makini sana. Yasije akakukuta yale yaliyomkuta Gift mkeo kwa yule Asmani wa TikTok. Ni kwa sababu unakosa nidhamu, unakosa heshima hata kumheshimu mama yako aliyekuleta duniani. Wewe unamtafuta na kwao Gift wanamtafuta. Chunga sana. Asante mama yangu, oh, asante mama yangu. Asante mama yangu, oh, asante mama yangu. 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 Oh, asante mama yangu. Asante mama yangu. Oh, asante mama yangu. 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 Oh, asante mama yangu. Asante mama yangu.